Yeah. Now you can wash my hand. You can start with Jackdaniels. This one will rinse our hands with. Yeah, we are washing with Jackdaniels. Bwana. Hii ndio vitu tunanawa nayo. Wewe unataka kutunawisha na wewe unafaa kutunawisha na JD yomea. Nado. Yes. Sasa leta mateli bwana. Yaani rinse mkono yangu. Easy. Bwana, Nairobi kanya kwa daga chana. Next time usilete hiyo maji hapa sana. Sawa. You can sue you bwana. Sue you.